RUBABA TV. Zinazochanganya sio hesabu za hasi na chanya peke yake. Napata ugumu kila napotaka kutamka. Inaanza Kisarawe ama inaanza Mwegelo? Nianze na Jokate ama nianze na wana Kisarawe? Lakini licha ya vyote, itangulie Tanzania, nchi iliyotupa kiongozi bora na mali zawa, Jokate Mwegelo, anayeongoza wanafamilia wake, ndugu zake, rafiki, watoto na wakubwa, wa kike kwa wa kiume, bila kuwabagua. Jitihada zake katika uchumi wa vijana na jamii, asante Mungu katukwamua. Na sasa kasimamia utalii wa Kisarawe. Kisarawe, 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 nimekuita mara tatu. Asi, the animal's story. Taka wa Tanzania na hata wale ambao wako nje Tanzania wakafika hapa na ku-experience utalii. Na baada ku-experience utalii, basi wahamasishe wengine. Lakini sio tu ku-experience utalii. Sasa hivi tunataka Tanzania watu wote wafaidike na mali asili, lakini pia na rasilimali ambazo tunazo. Unaweza ukatoka mbali na usimalize safari. Upana wa dunia hauishi. Furaha ya macho, uzuri wa nchi. Palipo na watu hapakosi cha kujifunza. Kisarawe, jiji jipya la kitalii. Ijue Afrika bila kusafiri. Kaskazini mashariki mwa Dar es Salaam, kusini mwa Rufiji, Morogoro, sambamba na Mkulanga, ndipo dunia ilipoanzia. Wanasema waliobahatika kufika. Maneno gani yanaweza kuelezea uzuri wa vivutio vya Kisarawe? Mazingira yenye alijoto tulivu, ikiwa ni wastani wa nyuzi joto 29. Misimu miwili ya mvua za kawaida, ya vuli Oktoba mpaka Januari, na masika ya Machi inayokupeleka mpaka Juni. Mimi ni Agusti Mashino, na hii ni RUBABA TV. Kisarawe ni nyumba mpya ya kitalii yenye ukubwa kilomita za mraba 3535, ikiwa juu kwa mita 1000 kutoka usawa wa bahari. Ilianzishwa mwaka 1907, lakini bado haijapoteza hata chembe ya uzuri wake wa asili. Tofauti na kuwa kivutio cha kitalii, Kisarawe pia ni makao makuu ya mkoa wa Pwani. Sensa ndogo ya mwaka 2018 inaonyesha Kisarawe ikiwa na idadi ya watu wasiopungua 1,8398. Idadi hiyo kichangiwa na upatikanaji mzuri wa mazao kama mihogo, zao ambalo linalimwa sana na wazawa, maji safi, afya bora. Temu hiyo yenye watu wakalimu inafikika kwa njia zote, iwe kwa maji, leli, barabara na anga. Ni wewe tu kuchagua kipi unataka na kipi hautaki. Tembelea tovuti ya Kisarawe kwa msaada na taarifa zaidi. Vivutio vya Kisarawe havimnyimi mgeni yanachokitaka. Kuna vivutio vya kiimani vinavyotosha kumfanya shetani afikirie ukuu wa Mungu katika uumbaji. Vivutio vya asili, wanyama, sehemu nzuri za mji, taasisi za kiserikali, na zisizo za kiserikali ambazo zinatoa nafasi kwa wageni wote kujua na kufanya baadhi ya mambo wayapendayo kama kupiga picha na kujifunza. Kisarawe ni sehemu ya historia ya dunia ambayo itakumbukwa na kusimuliwa kwa vizazi na vizazi. Vita ya kwanza ya dunia iliyopigana kati ya Mjerumani na Mwingereza iliacha alama katika ardhi ya Kisarawe, ambapo moja kati ya askari wa Kijerumani waliopigana vita hiyo alizikwa katika kijiji cha Panga la Mzungu. Kuandikwa kwa historia ya Kisarawe hakukuishia hapo. Kwa nguvu za wenyeji, kipindi cha utawala wa Kijerumani, wana Kisarawe waliweza kujenga daraja lililoitwa Daraja la Mungu lililopo kitongoji cha Sanze, yalipo makaburi ya wapiganaji wa kihistoria. Kaburi moja walilozikwa wapiganaji wa Kitanganyika kipindi cha utumwa, kaburi la Mjerumani wa kwanza kufika katika kitongoji hicho, na kaburi la chifu wa Wanasanze. Kisarawe kuna mengi ya kujifunza kuhusu imani. Mungu wa Kisarawe hajaanza leo na wala hajaanza jana. Kisarawe kuna chuo cha Biblia, chuo cha Manela Mango, kilingwa na Wajerumani kabla ya vita ya kwanza ya dunia, chenye mnala wa mwaka 1895. Tofauti na kujaribu maisha chini ya mapango, ambako kuna sehemu ya kufanyia matambiko, mende, popo na giza la aina yake, ukiwa Kisarawe pia waweza kujua na kufurahia mengi yaliyopo mbali ya ulimwengu wa kawaida. Kisarawe kuna vimondo vikubwa viwili vinavyosadikika kuwa vilidondoka kutoka angani. Vile vile Kisarawe kuna boma au iliyokuwa ngome ya Mjerumani ambayo imezungukwa na hifadhi ya Kisangile. Mazingira ya Kisarawe yanaundwa na milima na mabonde ambayo yanakuwezesha kuona vizuri na kwa ubora sehemu kadhaa za nchi kama vile bonde la Rufiji na hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyelele. Kwa kujali matamanio ya watu wengi ambao hufurahia hadithi na mambo mengi yanayohusiana na wanyama, ndani ya Kisarawe kuna makazi yanayokaliwa na wanyama tofauti tofauti waliopo karibia mbuga zote za Tanzania kama vile simba, mfalme wa mbuga, nyumbu ambaye watu wengi hupenda kumuita zero brain au bongo sifuri, nyoka, mijusi tofauti tofauti mikubwa na midogo, vipepeo wazuri wenye uwezo wa kugeuza anga kuwa pepo ndogo, ndege, pundamilia, fisi, wanaafya wa poli, mbega, aina ya nyani wenye rangi nyeupe na nyeusi, na kuna mto Luvu ambao ni makazi ya mamba, viboko na samaki. Mgeni yeyote afikaye katika ardhi ya Kisarawe pia anapata nafasi ya kuona sanaa za wazawa kama vile uchongaji wa vinyago, mapishi ambayo hayapo katika jamii yoyote ya Kitanzania, kucheza ngoma, mafunzo ya jando na unyago, jambo ambalo limepotea kwa jamii nyingi za Kiafrika, na mambo mengine mengi ambayo yanataka uwepo wako ili kuweza kuyajua. Mimi ni Agusti Mashino na hii ni Rubaba TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kisha kucomment katika TV yetu pendwa ili uweze kupata kwa wakati na kwa mfululizo vipindi